habari inaitwa subisia kabuje kutoka ofisi ofisai tamiseni dodoma itakuwa mwezishaji wenu leo katika video hii tutapitia fomu namba moja ambayo ni fomu ya usajiri ya watoto walio katika mazingira hatarishi na kaya zao fomu hii ni muhimu sana katika kukusanya taarifa za watoto walio katika mazingira hatarishi ili kuwapatia huduma mbalimbali lengo kuu la video hii ni kumwezesha mtu wa huduma kujaza fomu kwa ufasaha fomu hii tunatumia kwenye hatua ya kwanza katika kushughulikia mashauri ya watoto takwimu za watoto walio katika mazingira hatarishi huishwa kila baada ya miezi sita na kuondoa watoto waliohitimu sasa tuenda kupitia sehemu ambazo zinahitaji ufafanuzi zaidi katika ujazaji wa fomu hii namba moja taarifa muhimu zinazotakiwa katika sehemu ya juu ya fomu hii mahali palipoandika taasisi andika jina la kamati ya ulinzi wa mwanamke na mtoto au kama unafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali andika jina la shirika hilo kwa mfano unaishi katika kijiji cha mwembetogwa neno taasisi utaandika mwembetogwa au kama unafanya kazi na shirika la wamata kwenye neno taasisi utaandika wamata fomu hii hujaza taarifa za watoto walio katika mazingira ya tarishi na kaya zao seemupii inaelezea sababu za mtoto kuwa katika mazingira hatarishi chaguo namba mbili inahusu yatima kutokana na athari za ukimwi na chaguo namba tatu inahusu yatima kutokana na sababu nyinginezo endapo mtu wa huduma ana mashaka juu ya sababu za kifo cha mzazi au mlezi kuwa kimetokana na maambukizi ya ukimwi weka alama ya vema kwenye kisanduku namba mbili hivyo watoto hao watahitaji kupatiwa ushauri wa kitara au kufanyiwa vipimo vya maambukizi ya ukimwi na endapo mtoto ni yatima kutokana na ajari au ugonjwa weka alama ya vema kwenye kisanduku namba tatu kisha tuangalie sehemu hiyo hiyo eneo la pii kwenye namba sita sehemu hii inamzungumzia mtoto anayekinzana na sheria mtoto anayekinzana na sheria ni mtoto aliye chini ya umri wa miaka kumi na nane ambaye ameshtakiwa au kutuhumiwa kwa kosa lolote la kijinai mfano mtoto ambaye ameiba amebaka au ameua sasa atende kuangalia kipengele s namba moja na namba mbili namba moja ni elimu ya awali elimu ya awali ni elimu ambayo rasmi tunampatia mtoto ili kujiandaa kujiunga elimu ya msingi na mtoto ambaye anajiunga katika elimu ya awali ni kwanzia umri wa miaka mitano mpaka miaka sita kipengele namba mbili kinaelezea chekechea maana ya chekechea ni kituo cha kulelea watoto mchana lengo la chekechea ni kuweza kumsaidia mtoto kukua kimwili kiakili kiroho na kijamii mtoto ambaye anapaswa kujiunga na kituo cha kulelea watoto mchana ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka mitano tuangalie sehemu hii ni orodha ya walezi wa mtoto hapa unahitaji kuchagua jibu sahihi katika orodha ifuatayo baba wakambo ni baba ambaye hana undugu wa damu na mtoto pia amemwoa mama wa mtoto mama wa kambo ni mama ambaye hana undugu wa damu na mtoto pia ameolewa na baba wa mtoto malezi ya kambo ni mipango ya muda wa kisheria unaofanywa kwa hiari na mtu au familia ambayo haina uhusiano wa damu na mtoto kwa lengo la kumpatia huduma za malezi matunzo na ulinzi mzazi wa kuasiri ni mzazi ambaye amepitia mchakato wa kisheria ambapo amepewa haki zote na wajibu dhamana ya kulea ili kuweza kumpatia mtoto malezi matunzo na ulinzi kwa mtoto aliye katika mazingira hatarishi sawa na mtoto wa kumzaa mwenyewe mtu wa huduma anapaswa kuchagua jibu sahihi kulingana na hali halisi ya mtoto kumbuka endapo nafasi ya kuandika majina matatu ya mtoto kwenye sehemu k haitoshi tenganisha majina hayo kwenye mistari miwili ndani ya kisanduku hicho sehemu pii na yu ambapo hakuna nafasi ya kuandika maelezo mengine andika taarifa hizo kwa kifupi kwenye sehemu ya chini ya maelezo ya ziada endapo utapata changamoto katika ujazaji wa fomu hizi unashauriwa kuomba msaada kutoka kwa wanakamati wenzio kwa mtendaji wa kijiji au wa mtaa hakikisha taarifa hizi zinatunzwa kwa usiri anayepaswa kusaini fomu hii ni mtendaji wa kijiji au mtaa au mtu yoyote anayekaimu ofisi nakala nyeupe ya fomu hii inaenda kwa afisa ustawi wa jamii ngazi ya halimashauri nakala ya pinki ya fomu hii inaenda katika kata na kala ya njano ibaki kwenye kitabu na kuwasilishwa kwa mtendaji wa kijiji kila tarehe tano ya kila mwezi nakala ya pinki inapaswa kuwasilishwa kwa mtendaji wa kata tarehe saba ya kila mwezi nakala nyeupe inapaswa kuwasilishwa kwa afisa a wa jamii ngazi ya halmashauri tarehe kumi ya kila mwezi mtu wa huduma anashauriwa kuangalia kurasa tatu za maelezo ya namna kujaza fomu na pia kwenye jarada la fomu asante sana kwa kuangalia video hii kumbuka watoto na familia zenye afya na ustawi kwa maslahi bora ya taifa hivyo basi tutimize wajibu wetu katika kufikia lengo hili